Zingilangi, stori yako tumesikia, upande yako tumesikia, upande ya mistakia Zingilangi, upande wa recording na message za Emma Jalamu pia tumesikia. Zingilangi, watu wamesema wewe si rafiki mzuri wa Mr. Kede. Watu nasema wewe ndio reset Mr. Kede. Watu nasema wewe ndio ulimpangia Mr. Kede. Watu nasema ABCD juu ya Mr. Kede. Sijaongea juu yako, sijaongea video yako, sijawahi ongea juu yako. Lakini nakwambia, kulingana na statement ambayo Mr. Kede umetupea, na kulingana na statement ambayo pia tumepewa na wengine walikuwa na Mr. Kede, Zingilangi, hapo kuna kosa kubwa sana. Kama unajua jamani rafiki yako, na ulijua hii message imefika kwako, umeona message, mbona ulikuwa unapeleka rafiki yako kwa moto? Mbona unakuwa unapeleka rafiki yako kwa meza ya wanyama? Mbona ulikuwa unapeleka Mr. Kede huko? Juu tuseme kama Mr. Kede angekuwa umeumia, ameuliwa, the first suspect number one ingekuwa ni wewe, na hakuna bila hiyo kesi ungetoka, na hakuna bila hiyo kesi ungeefa. Mtu wangu, kama Mr. Kede angeuliwa, wewe pia ungefungwa maisha. Kwa sababu gani? Wewe ndio ulimtoa pale alikuwa. Tena nasikia ulitoa kwa life, alikuwa kwa life ya rafiki yake msichana, walikuwa naongea, alikuwa kwa TikTok live. Wewe ndio umemtoa live ukampeleka huko. Kama kitu kingine kifanyika kwa Mr. Kede, Zingilangi na Zingi watu na Zingi watu, wewe ungekuwa suspect number one, ungekuwa sahi kundani, kwa sababu evidence zilikuwa ziko bila umempigia simu. Ziko, Zingilangi. Kwanza wewe unafaa ushukuru Mwenyezi Mungu sana. Mr. Kede hajafanywa chochote. Unafaa shukuru Mwenyezi Mungu sana. Mr. Kede hajaumia. Wewe Zingilangi, think twice before doing something. Kama Mr. Kede ni rafiki yako kweli, bila ulifanya ni mbaya. Hata kama mimi ni rafiki, bila ulifanya ni mbaya. So unapiga simu kwa ground, unawambia, unapiga simu una confirm kama mambo iko sawa. How unapiga simu unawambia tukapo na Mr. Kede? Ni kama ilikuwa ni setup, ni kama wangekuwa wameshapanga. Hata kama ulikuwa unataka kumtishia, hiyo si vile unatishia watu. Wewe umejua magoons, wewe umejua masupporter, wewe uligani unatishia, lakini kuna wengine wako serious pale. Zingilangi, bila ulifanya si mzuri. Zingilangi, bila ulifanya si mzuri. Zingilangi, kama we real friend ya Mr. Kede, omba apology kwa Mr. Kede. Omba msama kwa Mr. Kede. Kwa sababu bila ulifanya, haifai. Na mimaliza hapa.